ambapo kulikuwa na maonyesho ya kilimo na biashara. Taharuki ilitanda kwa muda leo baada ya lori lilokuwa limebeba gesi kushika moto katika eneo la Salga katika barabara kuu ya kutoka Nakuru kuelekea Eldoret. Grace Murithi ana maelezo zaidi. Walioshuhudia ajali hiyo kutoka eneo la Salga wamesema kuwa lori hilo lilishika moto kwenye gurudumu moja kabla ya kusimama, kisha moto nao ukaongezeka kasi. Wazima moto kutoka Nakuru walifika katika eneo hilo kujaribu kuzima moto huo, na hakuna ambaye alijeruhiwa katika ajali hiyo. Mfanyikazi wa gari za barabara, nini makanika. Alikuwa anaunda gari yetu hapa. Kidogo tukaona trela imekuja inawaka mguu moja moto. Sasa ikaja ikapaki nyuma ya gari yetu. Sasa zile sisi tunajaribu kusaidia kuzima, ile moto ikatushinda. Tunajaribu kutumia fire extinguisher yake moja, lakini ikawa imeisha. Sasa ndio tulijaribu kukata trela iwachane na kichwa, tuokoe kichwa, ndio sasa tuache hii iungue. Maafisa wa polisi walifika katika eneo la tukio ili kusaidia kudhibiti hali na kuyakusanya mabaki ya gari hilo ambalo lilisababisha msongamano barabarani. Dereva ako mzima, hakuna mtu amepatwa na ajali yoyote, na maaskari wamefanya kazi nzuri. Grace Mureithi, Runinga ya Look Up. Na hivi sasa na mpia.